Instagram ya Mange Yafutwa. Mange Kimambi ni mwanamitindo maarufu wa Tanzania aishie nchini Marekani ambaye amesema ukurasa wake wa Instagram umefutwa kufuatia kuchapisha maudhui ambayo ni kinyume na mtandao huo. Mange amesema kwamba na nukuu hapa alichokizungumza. Akaunti yangu imefutwa kutokana na posti ya juzi ya madam wa Uturuki, posti iliyojaa maneno makali. Tupo kwenye maongezi na Instagram, maongezi yakishindikana itabidi niende ofisini kwao nikalie kiafrika, aliandika Mange Kimambi.